Guys, sisi wote tuko aware that Sala na Liam wako pamoja ni venye wanatubeba ufala. Tuko aware that Liam anadaganya atikuwa yeye akona ID yake of which tunajua iko na Sali. Na pia tuko aware that Sala anytime anaweza mbitre Lamsi, Obina ama Kinalichi. So hapa nimekuja to discuss what do we expect once Obina amerecover, because tumeona Obina aliweza kuumia mkono. So Kenya tunagoja ni Obina kikam tena atafanya nini? Je, Obina ataweza kumuagamiza Obina samahani, je, Obina ataweza kumuagamiza Sala na Liam ama itakuwaje? Ama bado ako in the spirit ili anaamini kuwa maybe ni watu wazuri. Tena tunajiuliza, je, ataweza kuambia Liam aache ufala kwa sababu Kenya anafanya na kijua? Ama tena tujiulize, je, ataweza kumsamehe ama atamfanya Liam ama atamfanya nani Sala apate Rosecoco tena sababu ya kumbeba ujiga? So sisi zote tuko aware that Sala na Liam wako kwenye gang moja, na gang ile wanatumikia sisi wote tunajua ni Asari. Na Asari hakuna venye na kuchua, anakuchukuanga then anakosa kuchukua details zako. Kama ni mwanaume lazima alale na wewe. So of sisi wote tuko aware that Liam na Sali wamelala pamoja. So tunajua hapo kuna game imeendelea, na that's why Liam hawezi kusikiza. Do you know guys, there is a big board which is created once you have a sex with a partner. I think your board tumeigia Liam. Inawezekana iwe sio Liam anafanya kwa kutaka, but ako possessed to Sali, na hawezi ona kama anafanya vibaya. Hata anaweza tudaganya kuwa hafanyi kitu, na sisi tunajua. So what we expect once Obina ame come back kwenye game, tuna expect achuje Liam na pia achuje Sali, na then akam na plan B ya vile atadiri na huyu mdada wetu ambaye ajulikana kwa jina na Sali. So guys, mimi nataka jioni tuwe makini sana, tufuatie tuone either Liam, Sala ama Sali kuna kitu atafanyiwa. But mimi niko na hope sana. Obina ameweza kurealize kuwa anakaa na betrayers. So Kenya tunagoja ni what next? So sisi wote tuweze kurudi jioni ili tuweze kuangalia kipi ambacho kitakuwa kimeandaliwa na Levin TV, na ukumbuke kusubscribe kwa channel yangu. I go by the name Lewis Jaha. Thank you so much guys, remember to subscribe.